market. Yeah, Kambi Makuti. Kambi Makuti. Ha? Ada kal TB, amazi TB. Kata jam tiga koro. Ah, maja. Tu dia kata apa ni? Tu ni apa ni? Tu lah kata kak marah ke bet? Aku jebol. Kata aku dah jual kan? Dia dah kata nak. Dia orang maja. Macam dawa dawa. Oh, tu kalau TB kalau kat tinggal, kalau aku marah tahu. Tiap madi, kamu mesti jaga kamu jadi madi. Kamu mesti niya. Lai lo jalan dekat terus lo. Kerana ada uji, hey, mau uji, kamu niya. Nang lainnya kamu beri beri. Tiap lama kau kau. Ini betul kan? Tapi belum kau kalah sekali. Ada apa? Madi ya, ada apa? Tama mesti jaga kamu nak kerja kalah. Lainnya niya, kuda. Aku nak beli orang kita kat sini. Dia pada orang muka. Aku rende, nyode. Aku mata nak ambil kerja lagi dia. Aku mata nak. Kalau kata orang dah dengar lagi. Ibu ya tu ada. Kalau kat sini aja deh. Adik pun adik kan yang kaya. Enak kata orang dah dengar lagi. Enak kau rende. Tapi mak mata nak kau jadi dah kerja lagi. Ayo ni nasi kubur. Espero kami makuti. Inripoti ya watu ambao wamekuwa wagonjwa kwa muda kuhusu TB. Na TB imekuwa isongi hata wala ama ipo ini kwa watu haipungui kwa sababu ya ile shida ile watu wamekuwa wakipitia. Mara mingi watu wanaenda dawa, wanachukua, wanapatiwa na hakuna kitu ambaye yenye inasaidia huyo mtu kunywa hiyo dawa vizuri hapo. Ndio maana watu wengi huwa wanakuwa lost follows. Wanasema mtu amedefault, amedefault kwa sababu ya ile njaa shida ni yako nayo. Si eti ni ati anaacha hiyo dawa kwa sababu ya kupenda kwake. Watu wamechukua kuhusu mama kwa sababu nilirifaa nini yake. Nilirifaa mambo ya huyu mama nilipeleka huko nikasema huyu mama amerudia dawa, ilikuwa ni mwaka ya tatu. Nikasema huyu mama anasiwabadilishwe kama hata ni dawa ama waangalie vile watamsaidia. Kama hata basi nikukaa huko, waangalie na wapime damu yake wapeleke Nairobi. Watapima, watapima, lakini wache tuangalie. Wanaangalia kilo badala ya kuangalia mtu vile yako. Na saizi ndo huyu yako anayoma yako ana. Sasa ndo huyu saizi ameisha kabisa. Hana nguvu sasa hata mwenyewe ndo huyu. Hata kukula chakula peke yake ile kupumua na pumua imebadilika, imekuwa sasa sijui ni roho tena ndio inauma badala ya TB. Sasa sijui ni TB ya roho ama ni wapi. Zaidi ya watu 18 ndio wamekuwa wakigonjeka TB, wamekuwa wakitritiwa kwa TB. Lakini kuna ambao wameshindwa kabisa, ambaye TB kabisa imewalemea. Hadi na sasa TB bado iko kwa wao, wengine wote waliimprove. So sasa hizo wako kwa TB, niko tu na watu wawili peke yake, watatu waliaga. So wawili tu ndio bado wanakunywa TB. Lakini kwa watu wazima, hao watu wenye sasa wamebaki hao wawili. Ni shida, hao watu wako na shida kubwa sana. Njaa. Hata paka hata mtu ukienda kwake asubuhi kwa sababu ni lazima niende asubuhi nimuangalie nimuulize unaendelea namna gani. Anakuambia mimi nitamesaje dawa na hata hakuna kitu yenyewe nakula. Na laina ni ukweli, ukiangalia hata mtu anatetemeka, sasa mimi nitasaidia namna gani? Naambia baya twende basi huko tuangalie kama uji utapata. Na niambia siku twende basi paka huko kuambia madaktari wanipatie uji. Ukienda kuambia hawa si wao unatoa, si wao unatulazimisha tupatie mtu. Sisi ndio tunaangalia mtu vile tunapatia kama vile tutasaidia. Sasa mimi nitafanya nini? Sasa kumaanisha hiyo serikali basi wamegeuza watu wenye wanafaa wasaidiwe, si hao ndio wanafaa wasaidiwe, kuna wenye wanasaidiwa. Sasa sijui kama naomba tu niongee kama serikali hatua hiyo watu mali tutawasa weka hiyo nini watu pamoja, ajue hiyo watu hiyo ugonjwa mali wataweka, kama ni kujenga mali wanajenga, kama kuna msaada yake atatoa anaweka hapa. Asubuhi mimi naenda nachukua dawa yangu. Nakunywa uji yangu hapa, nakunywa chai yangu hapa, lunch yangu ni kule hapa, naenda nyumbani. Asubuhi ife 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 ndio itatawasa kuweka hii watu pamoja. Tujue ndio tujue mwenye akunywa dawa na mwenye anakunywa. Sasa hizi watu wanatafakaa na ukame. Kuna mtu ajiwezi, ana baba, hana mama, hana nini, hana nini, mtu anajileta maka hapa hizi. Hapa hivi ndio mali wanalanga wengine hapa, hii mali inapagiliwa hapa. Ndio watu wanalala ya TV hapa. Na wanaelewa, wanasema mtu mgonjwa. Wanaelewa hakuna mtu anafanya kitu chochote. Hata hakuwa mwanamke hapo. Wanaelewa. Hiyo ndio changamoto mbaya jikiko kwa watu wa jiji wa wagonjwa. Hiyo ndio anafanya mtu anawaacha dawa. Anakaa hapo hivi anaangalia watu wakikula wakikula wakikula. Na akona dawa? Ako kwa dawa hivyo, anashika dawa. Ako naye. Sasa maana yangu ya mwisho ni hiyo, ndio mimi nasema serikali angewasekana.
ajenge tu hall mali. Ajenga hall mali, hall kubwa. Asubuhi unaenda dawa yako, unakunywa chai yako hapo, unakula lunch yako, jioni unaenda nyumbani. Ikiwezekana mwenye anataka kulala hapo halali. Kama hakuna, kama uko na kwako unaenda kwako. Unakula lunch yako, umemesa dawa zako mzuri, umetimiza unakula una. Maana yangu mwisho ni hiyo. Kwa mwaka jana walikuwa wanasema mulika TB angamiza TB. Na sasa TB ndio inatuangamiza. Kwa maana tunakunywa dawa bila usaidizi wetu. Hata ile uji yenye tulikuwa tunapata kwa sasa hatupati. Sasa unakunywa dawa ya TB bila kukula. Unaanza unakuwa weak. Sasa ndio unakuwa weak kuliko hata venye ugonjwa inakupeleka. Tumechoka kusika watoto, wa mama, wazee kwa sababu ya TB. Tumechoka kusika wa mama, watoto na wazee kwa sababu ya